Watu wa Kiumbu tunaelewana? Na ndio sababu mnaona ninasukuma hiyo program ya universal health coverage, kwa sababu pale mbeleni matibabu ilikuwa ya wale wako na uwezo. Sisi tumesema hakuna mwananchi anapanga kuwa mgonjwa. Kuna mtu hapa anapanga kuwa mgonjwa? Sikuwa mgonjwa ni bahati mbaya. Tumesema ya kwamba kama mwananchi anakuwa mgonjwa, hata kama hana pesa, lazima tuwe na mpango ambayo serikali ya Kenya itajumuisha wananchi wote, ili kila mmoja wetu, awe rais, awe mama mboga, awe governor, tuende hospitali, tutibiwe sawa sawa na mwenzetu, na tutoke huko bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Kiumbu tunaelewana? Munasema tuendelee ama tuendelee? Leo vile vile mimi naenda kuanzisha markets. Kama hiyo mimi nataka kujenga hapa Kiumbu, tunajenga soko zingine 17 hapa Kisii. Kwa sababu nilitoa ahadi kwa kina mama na niliwaambia watafanya biashara mahali kuna usafi, stima, maji na mambo mazuri. So we are building 17 new markets in Kisii County. Tuhakikisha ya kwamba we have a market infrastructure ya kuhakikisha kwamba mazao yetu kutoka shambani yanafika sokoni na haiharibiki, na tunauza na tunaongeza dhamana ama value addition, na tuko na storage na tuko na cold room, ndio tuweze kuhakikisha kwamba ile chakula inapotea, kwa sababu hakuna mahali pazuri pa kuweka ama hakuna store ya kutosha. Tunasafisha hiyo kazi ndio sisi tuwe ni inchi ambayo tunaweza kujilisha. Watu wa Kiumbu tunaelewana jameni? Mimi nawaomba wananchi wa Kiumbu, nawaomba wananchi wa Nyaribari chache, nawasihi wananchi wa Kisii, nimesema jameni, tuungane, tushirikiane sisi wote kama viongozi na wananchi, tuungane, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Mnakubali tuungane jameni? Ndio mimi juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Nimesema hakuna haja ya ukabila, hakuna haja ya sehemu, hakuna haja ya mirengo. Sisi wote tuungane, kwa sababu sisi ni ndugu moja. Tumewekwa Kenya hii na Mungu, na ni mapenzi ya Mungu sisi wote tufanye kazi kwa pamoja. Na ndio nimesema serikali hiyo mpya ambayo tumeunganisha Kenya mzima, iwe ni serikali ambayo itapanga mambo ya maendeleo tukiwa pamoja, mambo ya miradi tukiwa pamoja, mambo ya ushuru tukiwa pamoja, mambo ya kulipa madeni tukiwa pamoja, kwa sababu we are one country with one destiny. Nyinyi watu wa Kisii mnakubali tuungane jameni? Munasema tuungane ama tutengane? Kisii, munasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane jameni, nyoni kwa mkono. Sindio? Simba arati sinikaba na wenu. Siaungane na sisi tuunde hii serikali tusonge mbele? Si hao wabunge wenu ni wetu hapa? Si huyu Zahiri yuko hapa? Si hao viongozi wako hapa? Jameni, mnasema tuungane? Mimi nataka niwaambie hivi, ile ya muhimu, kwa sababu mimi naona viongozi wengine wako na shida na muungano ya Wakenya, wako na shida na ile serikali mimi nimeunda kuleta Wakenya pamoja. Mimi nataka niwaulize hao viongozi, jameni, nyinyi viongozi, tafadhali mjue ya kwamba inafika wakati umoja wa taifa, progress ya Kenya, transformation ya nchi yetu ni ya muhimu kuliko vyama, kuliko mirengo, kuliko makabila. So I am asking those leaders who are yet to turn around and believe that there is value in unity, in working together, in us closing ranks as the people of Kenya, working for the progress of the nation, working for the unity of the nation, working for the transformation of Kenya. That is a greater patriotic calling than individualism, than things that benefit individuals or parties or sections or tribes. We want to work together as a nation. Watu wa Kisii jameni, munasema munataka sisi tuendelee na ukabila? Munataka tuendelee na ukabila? Munataka tuendelee na mirengo? Munataka tugawanyike? Si jameni tuungane, kwa sababu umoja ni nini? Watu wa Kisii tunakubaliana?
Nyinyi mnanipatia ruhusa niunganishe hii Kenya. Sisi wote tukae mahali pamoja. Tupange mambo ya maendeleo pamoja. Tupange Kenya ya umoja pamoja. Mimi niko hapo. Na mimi nawauliza ndugu zangu viongozi. I want to ask all leaders. This is not the time for us to be disunited. This is not the time to think about selfish interests of leaders. This is not the time to think about our political formations. This is the time to think about the country called Kenya and all of us working together towards its transformation, towards the unity, towards progress, so that we can overcome poverty and we can have a great nation that we can all call home. Tumekubaliana jameni? Mnasema nisukume hii gurudumu? Ama mnasemaje? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee ama siendelee? Wacha nichukue nafasi hii. Watu wake umbu